Sijalala vyema usiku kucha. Lakini, nina furaha kwa sababu tunatembelea mbuga ya wanyama. Siamini kuwa tutawaona wanyama pori. Ninatamani sana kuwaona kifaru, simba, chui na nyati. Hata madarasa yetu yamepewa majina ya wanyama. Yuko wapi, AJ? Ame umemwona popote? La, simuoni. Yuko wapi? Tunachelewa kuondoka. Safari haitakuwa nzuri bila AJ. Aha, ndiye huyu AJ. Karibu tukuache. Tunasikia moyo wako ukidunda kwa sababu umekimbia sana. Sasa tunaweza kuanza safari. AJ amefika. Unafikiri tutabahatika kuona vifaru leo? Unamkumbuka Bwana Mwamba kutoka shirika la KWS. Alisema kuwa kuna vifaru katika mbuga tunayotembelea. Alitueleza pia kumhusu Michael Werikhe. Unakumbuka the Rhino Man? Michael alitembea kutoka Nairobi hadi Mombasa kwa muda wa siku 27 kuelimisha watu wache uwindaji haramu. Na si hayo tu, alivuka mpaka hadi nchi jirani. Wow! Kwa hivyo Michael alitembea kilomita 3000 bara Europa. Kwa kweli, the Rhino Man alikuwa shuja. Alifariki mwaka wa 1999. Lakini kabla ya kifo chake, alichangia sana katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Nilifurahia kusikia hadithi ya the Rhino Man. Alisomea katika shule ya msingi ya Hospital Hill na shule ya upili ya St. George's hapo hapo jijini Nairobi. Kwa sababu ya mapenzi yake kwa wanyama, alipewa tuzo ya Golden Man Environmental Prize. Nataka kuwa kama the Rhino Man aliyejituma kuwaokoa vifaru wetu. Hilo ni wazo zuri. Unaonaje ukishiriki katika shindano alilotuelezea Bwana Mamba? Najua una mawazo murua jinsi ya kuokoa vifaru. Natumai tutabahatika kuona vifaru leo, Kim. Ningependa nipige picha kadhaa za kutumia katika insha yangu ya mashindano. Nataka sana kuibuka mshindi. Natumai hivyo pia. Natamani sana tuingie mbugani nione yaliyomo ndani. Hamjambo watoto wenzetu, tungependa kusikia maoni yenu, SMS au WhatsApp, kupitia nambari hii. Wanaweza pia kututumia ujumbe kupitia Paukwa Stories. Pakawa.